is the meaning of your name? Maana ya jina lako ni lini? There was once there lived a man called Jabez. Kulikuwa na mtoto mmoja aliyekuwa anaitwa Yabesh. He was the only respectful person in the member of the family. Narebuye kwarengo mwana wa maskani asenka yabo. One day he asked her mother. Nitukelimo siku moja aliuliza mama yake. What is the meaning of my name? Maana ya jina langu ni nini? And the mother started crying. Mama akaanza kulia. And Jabez akauliza, why are you crying? Ni kwa sababu gani unalia? And she said, na akasema, when I was giving birth to you, it was pain and it was pain. Wakati nilipokuwa nikikuzaa, ulinipatia uchungu. And when Jabez heard this, he was sad. Na Jabez aliposikia ya kwamba alipatia mama yake uchungu, alihusunika. Do everybody know their meaning of their name? Yeah, I know my same meaning here in Italia. When Jabez knew his name, he was sad. Wakati Yabesa alijua ya kwamba jina lake linamaanisha uchungu, alihusunika. But he started praying to God to help him during evil. Akapiga magoti chini na akaomba Mungu wake. He prayed that God can protect him from evil. Akaomba ya kwamba Mungu amuepushe na mauovu wowote. He also prayed that he could succeed his dream. Akaomba ya kwamba Mungu amsaidie aweze kutimiza ndoto zake. And lastly, he prayed that he could help others. Akaomba ya kwamba awe wa msaada, sio wa kuleta uchungu kwa wengine. So we should pray to God and he will answer our prayers. Amen. Tuwe tukiomba ili Mungu atimize maombi yetu. Amen. Let us pray. Tunaomba tena. Our kind and loving Father God, thank you for this time. We thank you for the story that you have had. May we pray so that you can also tell us the meaning of our names. In Jesus' name I pray. Amen.